Wat ko fude wo hallo rabo mi ani dar babi safara yatu ya hinda hari maji theater na do wani sumi gani far hor ngolomba banda la mahali e hule insi ya kapasuha ba hulo senda ataroni wakasi rone na umushi rone na misia sharia sadia ranga tena wao na katun kavani matam so na banda ko poton charu bo sha de hule ah le bani poton charu de sha Ya sigira na sigiri bangaka. Wo ya ni tsak poto tsara. Ba. Airi borasi aban mana ba mwan. Ye mana Yes. Bravo. Vamos ser na moto hoje, meu irmão. Ali na tela não foi o olho. Ali foi a gente. Bismillahirrahmanirrahim sanisa humuomba rahmani aripue na maasi arangeje imani arivera viatini duniani tampevoni Watukufu wa marengweni Subiri ni mambieni Zari khuduri shavani Majawanyu uchi wajeni Furaga yage usutadhi alitsumu Na beni zaina siya kalaini Ukaya ustadhi ali afikiri Maha mengi ya yakini Aparewe ni la jeo La mahaba na imani Ifami humadi wafiki beni zaina makini Mufano wa ya mahaba
jardinia ma fulera urosa hudumula uviri wa kulalera basi usiwome mabarani linindela angushwara ukasifaza weni zaina zinizarangu zamani falakini angati urini kaitito amasuruni uvenura marengweni zijula o mabarani taweni maria usilagi hakikari hu amini berako johu tamania jimbo la utamaduni mana uti muva mana wayamale sindagoni na mwenye chumu humadi malezi mema walela Mungu ahu vakimbala mauku na michana kwa kolala alhamudu lilahi uti nida uwakala kwezi kwezi karibuni ifami bana harusi kifula handa delini la ujomu tukuzani Beni Mariamu silahi mama wabana harusi na mwenye chumu madi baba wabana harusi Paturo malite miroji unudemu kalimani Patro abuli amani rudai deshaidi alovani Mwenye asani sumaili mukalimani wadagoni Mweni himida atichumu mananyamu shairini Mweni faina hasani na mwenye alimiraji na mweni sauda hasani na mweni haina hasani Harusi shangiriwa na wanawe za imani Beni Yusura binti Disai Afumani binti Disai Beni Fatima Yusufu Beni Halima Yusufu Mwenye Abudu Yusufu Na Zubidani Yusufu Mwenye Bakari Yusufu Wapanga wa tayarisha Warambia karibuni Madrasati falahi dini Na mukaribu wanzani Mushuke jie rangazeni Ubiishi wa mavoshoni
ifami bibi harusi na mukaribu wanzani huvumbua shangiria bibi harusi muhimu bweni zaina siaka uhudhurisha wakambali mana ustadhi Ali autahua ukendewa ye wa kweli ukesheri wa halali wajade wakumbali mwenye siaka mahivaya baba wa bibi garusi na bweni zalha tabakari mama wa bibi garusi mwenye tamimu shahidi Ibrahimu siaka Mweni Fatima siaka Mwenye Zafari siaka Shekhi Mugamedi Bakari Unumuba Badagoni Mwenye Asani siaka Mwenye Mirwasi siaka Mwenye Saidu siaka Mweni Zuhuri ya siaka Mweni Zarai ushulao Umama mwenza imani Mweni Mariamu Shadhali Mweni Sauda Saidi Akramu Ahmada Na Husni Ahmadi Karadila Majirani Dagotu Kufu Umro Unabeja Dagotu Kufu Lambini Dagotu kufu pasikeli Dagotu kufu kanibe Vamojana watu kufu wa shungi Zahanguni huambiao Weni saina ni amini Usiketi zilindoni Wajitoa mahabani Hukaya maweni ya zilindoni Shetwani uwazaini Dezi arina usikiri Nyasi aza kishetwani Ya mafitina wanzani Ujanazo malagoni Nakula watibai waekae shindoloni Na mahaba ukajadidi Hawaili wenza ahadi Bea ingia ni wararu ya yoja na maradi Hewanywa na mabara Sabu wanyu mafulera Na shewo kuto ipara Hikaweni kwa jisera Uridebweni zaina Leo vani arahara
manara hitunda wenza zisubira ya maumo urahara wale wenye ziharara ya wabaki ya sankara wenda ambio jamotera nehi sama jawatara basi narilishe risitei warijade ya mapara na nahikari zihara mabweni nikasara mwala turisi umia urisa mingi zavira huka usila mude izia ridungeri sike wahara mana wahija utunda sura be mkini wami chachopara ukaya kalima zangu zirahara be sura yangu urisera tawakati na kozivura zini lata alifikira tengwe musi zihasera kakula kara mhira tamakana mafikira ambarako tunda sura manasiwe ndagalera nehi sama taipara tengwe tija samahani hukanisi mulagani hawasi adeunu narikena wazitwani risidale banikahi subira ukiambeli mana wanyengi wanzani za jamisi wasirini urizi twalaka kweli zo halali bezo tuki sambinguni hewe hewe mwanabushe jua fete ureshereshe uje uri furahishe usikiri va utushe wale masele za suruali na lineti urilerava omarushe wala fama.